Asante sana ndugu yangu Washale, basi familia ya ndugu yangu Posho, kanisa letu takatifu, abana bifuwe matungu, nende kwa bospe ya vete lukonyo kuhu na Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi mimi pia vile vile nataka nichukue fursa hii nishukuru sana naibu wa rais kuja hapa kusimama na familia ya ndugu yangu Posho. Na Posho, nataka niseme ya kwamba umepoteza mama wakati mgumu sana. Na mimi Posho hapa mali huko, hata mimi siku moja nimewahi kuwa hapa. Mimi pia vile vile niliwahi poteza mzazi. Na najua ule uchungu ambao unasikia. Na mimi ile nitaka niseme ni kwamba mheshimiwa Posho, wewe kuwa na subira, kuwa na imani, Mwenyezi Mungu akutie nguvu uweze tena kushikilia familia ile mama amewacha hapa nyumbani. Kwa hivyo sisi tunataka tuseme ya kwamba tulipenda mama yetu, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi yetu sisi. Yetu ni kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mama pahala pema pake. Na mheshimiwa naibu wa rais, nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya hawa ndugu zangu wa Wanga, unaona hapa hawa ni mahasla, wamekuja sasa kulia. Na mahasla hivi ndio mahasla wanalianga. Na mimi nashangaa ati polisi wamekuja hapa kuzuia matanga yetu. Muache mahasla walie bwana. Na wewe Sabula, wewe ndio umeleta hawa polisi. Tafadhali rudisha hawa polisi lugari. Sasa polisi mtulie bwana. Naibu wa rais akiwa hapa, hawa ni mahasla, hawana shida na mtu yeyote bwana. Namsikia hiyo vizuri. Kwa hivyo naibu wa rais, mimi nataka nichukue fursa hii nikushukuru sana. Wewe, mimi nimesema polisi waende, waache kusumbua watu. Wewe polisi mrelax. Kwa hivyo naibu wa rais, haya polisi wamesikia bwana, wamerelax. Hawa polisi hawana shida. Kwa hivyo naibu wa rais, nataka nichukue fursa hii nikushukuru sana kwa kuja kusimama na sisi hapa nyumbani. Wewe umesimama na sisi hapa nyumbani kwa siku mingi sana. Kila tukiwa na shida wewe unasimama na sisi. Na mheshimiwa naibu wa rais, nataka niseme ya kwamba wewe vijana mrelax. Mimi niko hapa na mdoso mahasla kwa hapa. Tukitoka hapa kila mtu lazima apate kakuota. Ni nini nyinyi bwana? Ni mrelax bwana. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja. Sasa nyinyi mkileta aibu hapa, mnajua kakuota mtu apata, kwa sababu sisi nyinyi mtaka kuaibisha hapa mbele ya hasla. Kwa hivyo jameni, naibu wa rais, nataka nichukue fursa hii nikushukuru sana. Umesimama na sisi kama familia na kama jamii. Na mambo mengi sasa yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi na huyu Washiali na Malulu hapa na wengine, mheshimiwa naibu wa rais, last general election sisi tulisimama na serikali ya Jubilee. Tulisimama na serikali ya Jubilee, tukasupport serikali yote ya Jubilee. Na tukahakikisha ya kwamba mheshimiwa rais amechaguliwa tamu yake ya pili. Mheshimiwa naibu ya rais, haya yote yanafanyika katika nchi yetu. Hii madharau yote unaonyeshwa. Mimi nataka nikwambie, ipo mwimbaji mmoja aliimba akasema, wale wanakudharau siku moja watakuja kusalamia na heshima. Naibu wa rais, wale watu umepatia kazi, mimi nikiona na macho hivi ati leo wanakuita wewe karani, wewe kubali. Na ile mimi nataka nikwambie naibu wa rais, hii vita unapigwa kwa sababu baba yako na mama yako hawana PO box katika nchi yetu ya Kenya. Mimi nilifutwa kazi kwa sababu baba yangu na mama yangu hawana PO box. Na kama mimi nilikuwa mbaya, naibu wa rais, nataka niulize leo mchana hapa nyumbani, kwa nini Kihika alifutwa? Kwa nini Murkomen alifutwa? Kwa nini Duale alifutwa? Watu wako wote walitolewa kwa serikali kwa sababu hawana PO box. Na ndugu zangu hapa nyumbani, nataka niwaambie, ile tunaongea hapa mjue inakula nyinyi wananchi wa kawaida.
Leo wewe mama mboga ukiwa hapa nyumbani, jua unateseka ukipeleka mtoto wako kwa shule, lakini kesho atakapopata nafasi ataulizwa pia box ya baba yako na mama yako ni gani. Wewe mahasla wale mko hapa boda boda, nataka niwaambie leo hii shida mnapitia, kesho kama hatutasimama pamoja tusolve hii shida yenu haitaisha. Na mimi nataka niambie mama na ndugu yangu na baba yangu hapa nyumbani, mama, usichoke kuuza mboga na kupiga magoti. Hiyo biashara yako ndogo leo wanasema haina maana, siku moja Mungu aliye mbinguni hiyo biashara yako utakuwa na supermarket. Wewe bodaboda ndugu yangu hapa nyumbani, nyinyi mnajua hapa nyumbani mimi ndo nilisimama nikasema vijana wetu wa bodaboda hawatalipa ushuru. Ni kweli si kweli? Leo ukienda hata Butere mahali governor anatoka wanalipa ushuru, Kakamega wanalipa ushuru, hapa nyumbani mnalipa ushuru? Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa bodaboda, hii madharau yote tunaonyeshwa na hawa mabwenyenye. Leo mnaitwa nyinyi ati nyinyi ni walalahoi. Nataka niwahakikishie siku moja hata nyinyi mtakuja kupigiwa saruti na kuheshimiwa, hiyo pikipiki yenu mtakuja kununua magari siku nyingine. Mama Pima anaonyeshwa madharau na polisi hawa. Mama hawezi lala, kila wakati polisi anafuata Mama Pima. Mama Pima, nataka nikuambie, wakati William Ruto atachukua kiti ya uongozi Kenya hii, hiyo chanelo yako kesho utafungua paa na huyu polisi atakuja kukuheshimu kwa maisha yako. Kwa hivyo nataka niseme jameni, nimesikia watu wakisema hapa siasa mingi za kitaifa, na ndugu yangu Savula, ni vizuri leo umekuja hapa, unajua hapa ni nyumbani. Na mimi hata upige kelele, mimi ndio minister wa kwanza kwa Wawanga. Mtoto wako akienda shule aulizwe swali, minister wa kwanza kwa Wawanga ni nani ndio apite mtihani, lazima atasema Rashid Mohamed. Na naibu wa rais, nataka nishukuru ulisimama na mimi hasla ukanipatia title. Thank you very much my brother. Na mimi nataka 2022 hawa mahasla wote, naibu wa rais, unapotengeneza serikali yako, tunataka kuona ma PS wakiwa mama mboga, tunataka kuona mawaziri. Tusianze kuulizwa makaratasi. Mimi niliulizwa makaratasi mingi, lakini kwa vile naibu wa rais amepitia shida ya mwananchi wa kawaida, alisema awe na karatasi asiwe na karatasi, hata yeye ni binadamu kama mwingine, wacha akuwe waziri. Ndugu yangu Savula, umefanya vizuri kuja hapa, najua hapa ni nyumbani na mambo mengi yameongelewa sana hapa nyumbani, mambo ya mumia shugo. Na mimi Savula, kwa heshima kubwa, mimi na wewe sisi ni wafanyabiashara. Na wewe Savula, wewe wakati Kidero analumbana na hiki wanda yetu, wewe Savula ulikuwa rafiki ya Kidero hapa nyumbani. Wewe Savula, wewe sikiza my friend. Hiyo kinele yako mimi haitanitisha. Wewe Savula ulipewa kandarasi na Dr. Evans Kidero ya kuweka billboards Kenya mzima. Savula, you were given a contract worth 80 million Kenya shillings. Na wewe unajua ile nasema ni ukweli, uliweka billboard moja peke yake na ukalipwa 80 million Kenya shillings. Leo vile tunazungumza hapa, wewe acha kupiga kelele. Leo vile tunazungumza hapa, naibu rais, leo vile tunazungumza hapa, nyinyi pigeni kelele, mimi niko nyumbani my friend. Na wewe naulipa kama umepatia vijana changaa hapa kuja kutuangaisha, ujue sasa hiyo tarehe 4 mwezi wa 3 tutakutana na wewe my friend. Unajua mezaliwa kwa hivi na jumekunyisha vijana changaa kidogo kidogo hapa, hiyo ndio sisi tunajua my friend. Kwa hivyo nataka niwaambie, mimi nimesimama hapa na nitasema mpaka nimalize. Wewe kama umekunywa changaa, wewe endelea na changaa yako, lakini hapa lazima tutasema, kwa sababu mambo yanasumbua watu wetu. Nyinyi ndio mnaumia, mkishatoka hapa mnaanza kunisumbua hapa, tunaumia, tuna kazi. Mwache upuzi. Kwa hivyo wewe Savula, mimi nataka nikuambie, na mimi nataka niketi hapa na kuhakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu, Savula, hauwezi simama hapa
ujaribu kutukana naibu wa rais mimi nikiwa hapa, wallahi sambuna hautatoka hapa. Lazima tuheshimiane, hii matanga ni yetu, hatuwazi kubali. Tuheshimiane my friend, kama hiyo mnataka basi kwetu tuende hiyo barabara. Sambuna huwezi leta motion ya kuimpeach deputy president bwana. Huyu ni rais wa mahasla, hauwezi. Na mimi namalizia nataka kuketi hapa nione kweli kama huyu Sambuna atasimama hapa atukane naibu wa rais. Ndio tujue nani ni nani hapa. Asanteni sana.